Ni kwa kuelekea mkoani Dodoma sasa, ambapo mkuu wa mkoa huo Jordan Rugimbana amesema maandalizi ya kuaga na kusafirisha mwili wa marehemu Zaveri Pinda, baba mzazi wa waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda aliyefariki dunia siku ya Jumapili mjini Dodoma yamekamilika. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, mkuu huyo wa mkoa ameelezea taratibu zitakazofanyika kesho na kutoa wito kwa wakazi wa mji wa Dodoma kujumuika na kushiriki katika msiba huo. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, mheshimiwa waziri wetu mkuu mstaafu mheshimiwa Mizengo Pinda ndani ya muda wa siku mbili tatu zilizopita alipoteza baba yake mzazi mzee wetu Zaveri Mizengo Pinda. Kwa hiyo nataka sasa kutamka tu kwamba maandalizi yote rasmi ya ku safirisha na kumzika mzee wetu Zaveri Pinda yamekamilika. Kwa mujibu wa ratiba iliyopo sasa, mwili wa marehemu utatolewa hospitali ya mkoa wa Dodoma kesho 2:30 na kupelekwa katika kijiji cha Zuzu. Na baada ya mwili kufika kuanzia 3:00 mpaka 6:00, taratibu za ibada, salamu za serikali na watu mbalimbali, pamoja na kutoa heshima za mwisho kwa marehemu zitafanyika. Na kuanzia 7:00 mwili utachukuliwa Zuzu na kupelekwa uwanja wa ndege wa Dodoma tayari kusafirishwa kwenda Mpanda kwa mazishi. Wake waziri mkuu mstaafu amesema tayari baadhi ya viongozi wa serikali watashiriki katika kuaga mwili wa marehemu baba yake. Mzee huyu amefariki siku ya Jumapili na masaa 9:30 mchana katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Amefariki akiwa na umri wa miaka 90 kwa maelezo ya kumbukumbu za vitabu vya dini. Kitu kikubwa kilichojitokeza katika kifo chake ni umri mkubwa. Matarajio yangu ni kwamba kama ratiba itakwenda kama ilivyopangwa, tunaamini kesho kutwa mchana tunaweza kuwa tumeshamstiri baba, na kwa kuwa tunajua itakuwa ni siku ya kazi, inawezekana baadhi ya watu watakao kuwa wamekuja kwa ajili ya kuani msima, basi tukawa tunawapa nafasi vile vile ya kurejea katika sehemu zao za kazi. Ibada ya kuaga mwili wa marehemu mzee Zaveri Pinda itafanyika katika kijiji cha Zuzu na kusafirishwa mchana kwa ndege kuelekea Katavi, kijiji cha Kibaoni, kwa mazishi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.